Katika moja ya ufalme wa Kigiriki, mfalme na mke wake wanapata mtoto mzuri. Badala ya kuleta furaha, mtoto huyu analeta huzuni na majonzi. Kwani siku moja, mfalme alitembelea katika hekalu la Delphi na alipewa unabii juu ya kuzaliwa kwa mtoto huyo. Akaambiwa kuwa mtoto huyo atakayezaliwa ndiye atakayesababisha kifo chake, lakini pia atamuoa mama yake mzazi. Kwa kuwa utabiri huu ulikuwa mchungu sana kwa mfalme pamoja na mkewe, hivyo mfalme akamshawishi mkewe kuwa wamuue mtoto huyo kwa usalama wao wote wawili. Hivyo mfalme akamkabidhi mtoto huyo kwa mmoja wa watumishi wake ili mtoto huyo apelekwe porini, akafungwa kamba mguuni, kisha aning'inizwe juu ya mti, kichwa chini miguu juu, ili wanyama wa porini wamfaidi mtoto huyo. Lakini kijakazi alishindwa kumterekeza mtoto huyo porini, badala yake akamkabidhi mtoto huyo kwa mchungaji wa mifugo aliyekuwa akipita karibu hapo. Mchungaji huyo akampa jina mtoto huyo Oedipus, maana yake aliye na mguu mbovu. Mchungaji huyo alikuwa maskini sana, kwa hiyo akashindwa kumlea Oedipus, hivyo akampeleka katika ufalme wa Korinto, ambako mfalme Polybius na mke wake walikuwa hawajabahatika kupata mtoto kwa muda mrefu. Hivyo wakamchukua Oedipus na wakamlea kama mtoto wao, naye akakuwa vizuri, akapewa heshima kama mtoto wa mfalme. Siku moja wakati wa sherehe, mmoja wa washauri wa wafalme akamtukana Oedipus na kumwambia kuwa hafai kurithi ufalme wa Korinto, kwani hakuwa mtoto wa mfalme. Oedipus akajaribu kumuuliza mfalme, lakini akaambiwa kuwa asiwe na wasiwasi, kwani hayo ni maneno ya mlevi tu. Lakini Oedipus hakuridhika, hivyo akafunga safari kuelekea hekalu la Delphi ili kupata ukweli juu ya kile alichokisikia juu yake. Lakini kwa bahati mbaya, hekalu la Delphi halikuwa tayari kumpa majibu ya kile alichokiuliza. Badala yake akapewa utabiri wa mambo yatakayotokea kwenye maisha yake hapo baadaye. Akaambiwa hapo baadaye atamuua baba yake na kumuoa mama yake mzazi, lakini pia mwisho wa siku ataishi maisha ya shida na kudhalaulika sana. Oedipus alihuzunika sana na utabiri huo, hivyo akaamua kuondoka katika ufalme wa Korinto ili kuepusha kumuua baba yake na kufunga ndoa na mama yake mzazi. Oedipus hakuwa na sehemu ya kwenda, hivyo akapita kilandalanda katika misitu mbalimbali. Wakati akiendelea kuzunguka, alikutana na mfalme mmoja akiona vijakazi wake. Mmoja wa vijakazi wa mfalme huyo akamtupa pembeni Oedipus ili mfalme apite. Hasira ikawaka juu ya Oedipus, ndipo akaanza kupigana na vijakazi hao wa mfalme na mfalme mwenyewe. Kutokana na uwezo wa kupigana aliokuwa nao Oedipus, akafanikiwa kuwaua vijakazi wote pamoja na mfalme. Baada ya kupigana na vidume kadhaa, Oedipus alijihisi kupata nguvu zaidi na anaweza kupigana na kitu chochote. Baada ya muda, akasikia kulikuwa na kiumbe wa ajabu aliyekuwa akiwakosesha amani wananchi wa ufalme wa Thebes. Kutokana na ushindi mdogo aliopata, Oedipus akaona hii ni fursa ya kwenda kupambana na kiumbe huyo ili kupandisha jina lake katika orodha ya mashujaa waliowahi kutokea. Kiumbe huyu wa ajabu aliitwa Sphinx, mchanganyiko wa mwanamke na simba, mwenye mabawa na mkia mrefu. Kiumbe huyu alikuwa akisimama kwenye moja ya jiwe kubwa kwenye lango la jiji. Kiumbe huyu wa ajabu alitengeneza kitendawili ambacho aliwauliza watu mbalimbali, na walioshindwa waligeuka chakula cha mnyama huyo. Methali yake iliuliza hivi: asubuhi anatembea na miguu minne, mchana anatembea na miguu miwili, jioni ana miguu mitatu. Ni kiumbe pekee anayeweza kubadili namba ya miguu yake, lakini namba inapokuwa kubwa ndipo anapokuwa na spidi ndogo na kuwa dhaifu. Kitendawili hiki kilikuwa mtego kwa binadamu wengi waliomkaribia Sphinx, hivyo wengi waliuawa. Habari za kiumbe huyo zikamfikia kaka wa mke wa mfalme wa Thebes ambaye aliitwa Creon. Wakati wakiendelea kuomboleza kifo cha mfalme, ndipo akatangaza na kudai kuwa mtu yeyote atakayemuua Sphinx atamuua dada yake. Kwa maana hiyo, mtu huyo atakuwa mfalme wa Thebes. Baada ya kupata taarifa hiyo, Oedipus akaamua kujitoa ufahamu na kwenda kumfuata kiumbe huyo. Hakuona hasara yoyote, kwani hata akifa itakuwa imemsaidia kutengua utabiri wa kumuua baba yake na kufunga ndoa na mama yake. Hivyo Oedipus hakuwa na kitu cha kupoteza. Alipofika mbele ya kiumbe huyo, kama ilivyokuwa watu wengine, Oedipus aliulizwa kitendawili hicho na kutakiwa kukijibu. Kiumbe huyo akamuuliza, asubuhi anatembea na miguu minne, mchana anatembea na miguu miwili, jioni na miguu mitatu. Ni kiumbe pekee anayeweza kubadili namba za miguu yake, lakini namba inapokuwa kubwa ndipo anapokuwa na spidi ndogo na dhaifu.
Je, ni kiumbe gani huyo? Oedipus baada ya kufikiria kwa makini, akapata jibu na kumweleza kiumbe huyo aliyekuwa akisubiria chakula chake, kwani alidhani kijana huyo atashindwa kitendawili hicho. Lakini hii ilikuwa tofauti, kwani Oedipus alikuwa na jibu tayari. Hivyo akamjibu, kiumbe hicho ni binadamu. Wakati wa asubuhi ni wakati wa utoto wa binadamu. Anakuwa anatembelea miguu pamoja na mikono. Hivyo idadi yake huwa 4. Mchana ni wakati wa ujana, na akiwa na nguvu anatembelea miguu 2. Na jioni ni wakati wa uzee, ambapo binadamu hutembea kwa msaada wa fimbo. Hivyo huwa na miguu 3. Kiumbe huyu alishangaa sana, kwani hakudhani kuna binadamu angepata jibu la kitendawili hicho. Hivyo akapata aibu kubwa. Kiumbe huyu akajiua mwenyewe, kwani aliona amedhalilishwa na binadamu mwenye akili zaidi yake. Baada ya habari hiyo kufika katika ufalme, jiwe kijana huyu alimuua Sphinx, sherehe zilifanyika, na kama ilivyokuwa ahadi ya kaka wa mke aliyekuwa mfalme, Oedipus akapewa mke huyo ambaye alikuwa mjane kwa wakati huo, na pia akapewa ufalme. Licha ya umri wa malkia huyo, Oedipus alifanikiwa kuzaa naye watoto na waliishi kwa furaha sana. Baada ya miaka kupita, mawingu meusi yalianza kufunika ufalme na jua likakosekana. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuwa kuna jambo baya sana na la kutisha linaweza kutokea katika ufalme wa Thebes. Haikupita muda ukatokea ugonjwa katika mji mzima na ukawaua wananchi wengi sana. Haikupita muda wananchi wakaanza kumfuata Oedipus wakitaka awasaidie kama alivyofanya wakati wa kumuua kiumbe Sphinx. Oedipus akaahidi kuwasaidia wananchi wake. Hivyo akafunga safari mpaka kwenye hekalu la Delphi ili akapate ufumbuzi juu ya tatizo linaloendelea katika ufalme wake, kwani vifo vilizidi kuongezeka katika ufalme wa Thebes. Baada ya kutoka katika hekalu la Delphi, Oedipus alikuwa tayari kashapewa majibu juu ya kinachotakiwa kufanyika ili ufalme huo usizidi kupata vifo. Oedipus aliambiwa kuwa ufalme huo ulikuwa umechafuliwa na tukio la mauaji ya mfalme aliyekuwa akiitwa Laius, ambaye iliaminika kuwa mfalme huyo aliuawa na genge la wezi alipokuwa nje ya mji. Lakini utabiri kutoka hekalu la Delphi ulidai kuwa aliyefanya kitendo cha mauaji ya mfalme huyo bado yupo ndani ya ufalme huo. Hivyo matatizo hayawezi kuondoka mpaka mtu huyo aliyefanya mauaji afukuzwe katika mji huo. Oedipus kama mfalme akatangaza dau nono kwa atakayefanikisha kumkamata mtu huyo aliyefanya mauaji, lakini pia akatangaza msamaha endapo muuaji huyo atajisalimisha kwake, kwani lengo lake kama mfalme ni kumtoa nje ya ufalme ili magonjwa yote yaondoke katika ufalme wake. Licha ya kusubiri kwa muda mrefu, hakuna aliyejitokeza kumkamata mhalifu huyo wala kujisalimisha kuwa yeye ndiye aliyefanya mauaji ya mfalme Laius. Hali ikazidi kuwa mbaya na vifo vikazidi kuongezeka katika ufalme wa Thebes. Creon, kaka wa malkia, akamshauri shemeji yake Oedipus kuwa wamtafute mzee kipofu aitwaye Tiresias, ambaye ana nguvu ndani yake, awasaidie kufumbua fumbo hilo na wampate mhalifu. Oedipus akatuma wajumbe wake wakamuita Tiresias. Baada ya mzee huyo kuulizwa na mfalme huyo ni nani aliyemuua mfalme wa zamani, Tiresias akagoma kumweleza siri hiyo mfalme, akadai kuwa ukweli unauma na unabeba mambo mazito sana. Lakini kwa kuwa mfalme alikuwa akitaka suluhu ya matatizo yaliyokumba wananchi wake, hivyo akaamua kumlazimisha mzee huyo kusema ukweli hata kama utafanya uharibifu katika ufalme huo. Mzee Tiresias hakuwa na jinsi, kwani kuzidi kukataa amri ya mfalme kungehatarisha maisha yake, kwani kitendo hicho kilikuwa ni kosa kutokana na sheria za falme mbalimbali za Kigiriki. Mzee huyo kipofu akamweleza Oedipus kuwa ufalme huo unapata tabu kwa kuwa yeye mfalme ambaye ni Oedipus ndiye aliyemuua mfalme wa mwanzo wa ufalme huo wa Thebes. Hivyo kama alivyoahidi kuwa mtu atakayepatikana lazima apewe adhabu, hivyo ni wakati wake kujipa adhabu hiyo, kwani yeye ndiye aliyemuua mfalme aliyepita. Oedipus hakuamini, kwani hakuwahi kufika katika ufalme huo mpaka alipofanikisha kumuua Sphinx, lakini pia hakuwahi kumuona mfalme huyo. Hivyo akamtaka mzee huyo aondolewe mbele yake na kupelekwa gerezani kwa kumdanganya mfalme. Lakini pia akamshutumu shemeji yake Creon kwa kumtuma mzee huyo aseme uongo ili achukue kiti cha ufalme. Wakati hayo yakitokea, mfalme alipata ujumbe kuwa kulikuwa na ugeni kutoka ufalme wa Korinto, ambako ndiko alikokulia na ndiko alikoondoka, na aliondoka kwa kuwa hakutaka kumuua baba yake wala kufunga ndoa na mama yake. Mgeni huyo alikuwa ni yule mfugaji aliyempeleka Oedipus kwa mfalme wa Korinto baada ya kuokotwa akiwa amefungwa kamba mguuni na kuning'inizwa juu ya mti. Mjumbe huyo akamweleza Oedipus kuwa baba yake ambaye ni mfalme wa Korinto alikuwa tayari kashakufa, hivyo Oedipus arudi Korinto ili akachukue taji la ufalme.
Oedipus alisikitika, lakini pia alifurahi, kwani alijua unabii wa yeye kumuua baba yake ulikuwa umeharibika, lakini akaogopa kurudi, akihofia kufunga ndoa na mama yake. Ndipo mfugaji huyo akamweleza Oedipus kuwa asijali, kwani yeye si mtoto halisi wa malkia huyo wa Korinto, isipokuwa mfugaji huyo alipewa mtoto na mmoja wa vijakazi wa mfalme wa Thebes, na mtoto huyo akiwa na kamba mguuni, na yeye ndiye alimpeleka na kumkabidhi kwa mfalme na malkia wa Korinto ili akalelewe. Baada ya kusikia hayo, mke wa mfalme Oedipus akaangua kilio, kwani tayari alijua ya kuwa Oedipus ni mtoto wake kumzaa walijaribu kumtupa miaka mingi iliyopita, na bila shaka utabiri ulikuwa umetimia, kwani Oedipus tayari alikuwa ameshafunga ndoa na mama yake na wamepata watoto, na yule mfalme na vijakazi wake Oedipus aliwaua ndiye alikuwa mfalme ambaye ndiye baba yake Oedipus. Mke huyo wa Oedipus ambaye pia ni mama yake akaamua kujinyonga, na Oedipus akaamua kujitoboa macho yake, kisha akajivua ufalme na kuondoka katika mji wa Thebes. Utabiri ukawa umetimia kuwa Oedipus alikuwa tayari kashamuua baba yake mzazi bila ya kujua, lakini pia alikuwa amemuoa mama yake na kuzaa naye watoto. Hivi utabiri ulikuwa mahala pake. Oedipus akaondoka nje ya mji wa Thebes na akaendelea kuishi maisha ya shida sana akiwa kipofu, na binti yake mmoja tu ndiye aliambatana naye ili kumsaidia huko endako. Tafadhali bonyeza alama subscribe ili kujiunga na Bongo Faster.